Haiwezekani. Mzee wangu nakwambia haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Mtu nimeenda vizuri kukata gogo. Na nilipokuwa najua sasa. Nikatutuma. Natutuma tu namaliza. Ugeuka hivi. Sikukuta. Hata tule tudogo tu. Hata njugu mawe nilizokula safarini sikuzikuta. Sasa nikaanza kuhangaika. Nitafute wapi? Kuangalia nikazungusha macho. Nikamkuta yule mtoto. Amelishikilia nikamwambia leta gogo langu. Nikaanza kulia tu lakini hakunipatia. Nimeumia sana. Nikaanza kumkimbiza leta gogo langu, leta gogo langu. Mpaka sasa hivi naumia sana. Kaponda. Naam. Nimekuambiaje kuhusu masuala ya huko? Toka tunakuja. Nilikwambia. Au kichwa chako hakina kumbukumbu. Na wewe twende baba tukakate. Ukiliona tu. Najinyonga. Mimi sio muongo. Naongea mara ya mwisho. Kwenye kijiji usiweke utawala wako. Nahitaji utulivu. Jamani nateseka mimi. Oreshi welelo. Sio mmenileta kufanyaje tu. Mzee wangu. Simani sana. Huyu kidogo wakati anazaliwa alizaliwa akiwa na matatizo. Kwa hiyo mambo umsamee kwa niaba yangu. Sasa ulikuwepo. Tamani gogo langu. Huyo mtoto nitakapomuona tanirudishia hata kwa shari. Niko vizuri hata kupigana. Tamu pato inachemka. Zagwa. Huu mguu ulikuwa ni wako. Najua taarifa ambazo ulikuwa unaniletea. Nadhani itakuwa ni kwa sababu ya ujio wa hawa wageni waliokuja kwenye kijiji chetu cha Imani. Hivyo, unatakiwa kuanzia sasa tembea kwa kila mwana Imani. Mwambie wakusanyike kwenye mti wa Imani haraka sana. Nadhani tumeelewana. Mwana Imani mkuu, mimi tena ondoa shaka kabisa. Yaani taarifa zako zitafika kama ulivyozileta. Basi fanya haraka sana. Haina shida. Wewe, mbona unaondoka kwa kukimbia? Kwani siku hizi hauna uwezo? Mwana Imani mkuu, hapana, sio kwamba sina uwezo. Mna mwingine tunamisi kutembea, si unajua tena. Basi tumia uwezo wako. Mwana Imani mkuu, haina shida.
Leruna, nadhani utakuwa umeshafikiria kwa kina kuhusu ombi langu la mimi kuwa na wewe. Hapana, mimi siwezi. Lakini mimi na mume wangu. Kwa nini usiniache? Na siwezi kuwa na wanaume wawili. Naomba unielewe. Tambua kwamba mimi nikikuoa wewe nitapandishwa cheo. Sitakuwa mchawi mkuu wa kijiji hiki cha Imani, bali nitakuwa mchawi mkuu Shinyanga nzima. Nadhani tumeelewana. Leruna, tambua kwamba wewe ni mwana imani. Inapaswa uolewe na mwana imani. Unapoolewa na mtu ambaye sio mwana imani, unafikiri maisha yako yatakuwa ni maisha ya aina gani? Kana wake za watu kisimani tu. Wao kwenu. Jamaa anafanya muujiza kama ya kwenye ndoto zangu. Kama nilivyowaambia jamani. Na mimi nataka hata kidogo. Jamani shemeji, hata wakupaa tu. Mke wangu. Alikuwa anakuambia nini? Wewe Pascal, mbona unakuita muda wote umekaa huko ndani? Shida nini? Vipi kwani ndugu yangu? Maana ujio wako sio wa kawaida. Kwema huko lakini. Kwema lakini vipi, mbona nakuita umekaa muda wote ndani huko? Shida nini? Nilikuwa nimelala. Sawa. Sikia sasa, kuna taarifa hapa nataka nikupatie. Mwanaimani mkuu amesema kwamba wanaimani wote tunahitajika kwenye mti wa imani haraka iwezekanavyo. Kwani kuna nini? Mbona tena kikao cha kigafla hivi? Mchana tena. Kwa mimi ninavyodhani ni ujio wa wale wageni. Nikimaanisha Leruna pamoja na wale wanaume wawili walioambatana nao. Inavyosemekana wamegoma kuvaa mavazi ya kijiji cha imani na kufuata taratibu pia. Kwa hiyo unaweza kujiandaa tukaondoka. Haya nakuja. Anazidi tu kunisumbua. Yaani sijui hata nisemeje. Sijui, sina hata la kufanya. Au ndo mlikuwa mnapanga mambo ya kwenda kunyanduana. Jamaa kama anakusumbua, nikabidhi mimi shemeji. Nikuonyeshe kazi. Watu mimi niwatandika mno vipoko. Asikusumbue tena hapa tu bahati mbaya. Na bahati baki kidogo angeendelea kukaa hapa. Shemeji, huyu angetoroka kwenye hiki kijiji. Kachiona cha moto. Kapunda. Naam. Hebu acha maneno yako hapa na sio kuwa na maana yoyote. Mke wangu. Beba maji tuondoke. Mtaoa. Na mimi mtaoa jamani. Twende tuondoke huko.
Mke wangu. Mke wangu. Abe mme wangu. Njoo hapa. Mke wangu. Nimekutana na mwana imani mkuu. Akasema kwamba wana imani wote unahitajika kwenye mtu wa imani. Sasa unaweza ukaenda kujiandaa kusudi wewe kuondoka. Mme wangu, kwa hiyo unamaanisha leo kwani kuna kikao? Hapana. Mimi ninavyofikiria ni ujio wa wale wageni. Ni hivyo tu. Mzee Shugi, najua unafahamu ujio wangu hapa. Natambua kwamba una wageni ambao unaishi nao hapa, lakini haujaja kunipa taarifa na haujaoleta kwenye mti wa imani. Sasa waambie wageni wako waje kwenye mti wa imani sasa hivi. Nadhani tumeelewana.